Kijiji cha Mwiuko kilikuwa kimetulia kwa miaka mingi. Ardhi yake ilikuwa ni ardhi ya kijani kibichi, hewa yake ilikuwa ni hewa safi, na watu wa kijiji hicho waliishi kwa amani ya kupendeza. Lakini chini ya utulivu huo, kulikuwa na siri nzito iliyokuwa imefichwa katikati ya vinywa vya watu wengi sana. Katika kona ya kijiji, kulikuwa na nyumba moja ndogo ya udongo iliyokuwa imezungushwa miti mikubwa ya miembe. Aliishi mwanamke mmoja maarufu, jina lake Mama Mbwiga. Alijulikana na watu wote kama mama muuza pombe tamu yenye harufu ya kuvutia na nguvu za ajabu zaidi. Watu walikuja kutoka katika sehemu mbalimbali, wengine wakitembea kwa masaa mawili zaidi, ili mradi tu wanywe pombe ya Mama Mbwiga. Lakini hakuna aliyefahamu ukweli wa ndani. Nguvu ya pombe za Mama Mbwiga haikutokana na ustadi wa kupika tu, bali ilihusishwa na ushirikina wa kutisha. Ushirikina huu ulikuwa unatumika kwa fuvu la binadamu lililokuwa linatumika kuchota pombe kwa kuhudumia wateja wake. Kwa miaka mingi biashara yake iliweza kustawi. Akaweza kujenga nyumba nzuri, kununua ng'ombe na kuwa na maisha ya kifahari kuliko watu wengine kijijini. Lakini kila mtu anayechezea mabaki ya wafu hawezi kuishi kwa amani milele. Katika mwaka wa pili wa utajiri wake, kwa bahati mbaya, kwa mkono wake wa laana, walifika kijijini Manyaunyau, waganga maarufu waliokuwa wakizunguka vijiji mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwafichua wachawi waliokuwa wakiangamiza baadhi ya watu katika maeneo mbalimbali. Huu ulikuwa ni utangulizi tu. Simulizi yetu tunaenda kuanza rasmi. Utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Pablo Escobar. Tuende kazi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Jua lilikuwa linachomoza polepole nyuma ya milima, likiwa linatuma mwangaza wa rangi ya dhahabu juu ya kijiji cha Mwiuko. Watu walikuwa wamejaa shauku baada ya kusikia habari hiyo. Leo Manyaunyau wanatua katika kijiji hicho cha Mwiuko. Waganga hawa waliheshimika sana. Walikuwa ni maarufu kwa uwezo wao wa kuona mambo yaliyokuwa yamejificha na kuponya wagonjwa waliokuwa na laana mbalimbali, lakini pia kuweza kuwafichua wachawi waliokuwa wakiharibu jamii kwa siri. Kila kijiji walichopita kulikuwa na vumbi la aibu likiwa linainuka taratibu. Wachawi walifichuliwa hadharani na baadhi yao walikimbia bila hata viatu. Mama Mbwiga akiwa anapanga mitungi yake ya pombe ya kienyeji, alisikia mbiu ya Manyaunyau ikiwa inalia. Moyo wake ulikuwa ukimkaba ghafla, akaanza kutetemeka, lakini alijikaza akiwa anajisemea kimoyomoyo, mimi si mchawi, mimi nauza pombe tu, hakuna atakayeniona. Lakini ndani ya nafsi yake ilikuwa ikimkumbusha fuvu lililokuwa linatumika kwa ajili ya kuchotea pombe ndani ya kibanda chake kilichokuwa kimetengenezwa, fuvu la mtu aliyekufa kwa miaka kadhaa iliyopita, ambalo liliweza kuibiwa usiku wa giza totoro kwenye makaburi ya kijiji cha jirani. Alilipiga kwa maji ya mlimani, akaliweka ndani ya godoro la mtungi na kuligeuza kuwa chombo chake rasmi cha kuchotea pombe. Kila alipotoa kikombe kwa wateja, alikuwa akichota kwa fuvu hilo. Wateja walikuwa wakisifia pombe hiyo. Pombe ya Mama Mbwiga ilikuwa ina nguvu kuliko dawa ya mganga. Sasa Manyaunyau walikuwa wamefika. Walifika kwenye uwanja wa kijiji. Watu walikusanyika, wazee wa kijiji, akina mama, vijana pamoja na watoto, wote waliweza kutia timu. Wote walikaa kwa heshima wakiwa wanasubiri kuona nguvu za Manyaunyau. Mmoja wa waganga hao, mzee mrefu aliyekuwa amefunga kitambaa cheusi kichwani kwake na alikuwa amevaa joho jeupe, alisimama katikati ya uwanja na kupaza sauti, leo tunataka wanaotumia mabaki ya watu kwa ajili ya tamaa zao. Hii dunia ina siri kubwa sana.
Leo watu wote wanaotumia mikono ya watu waliokufa, watu wanaotumia mafuvu, miili ya watu waliokufa watawekwa hadharani. Leo watavuliwa nguo kwa siri na kusafishwa mbele ya macho yenu. Tunaenda kuanza na mmoja baada ya mwingine. Watu walipiga makofi na vigelegele kwa shauku. Mama Mbwiga alipuliza pumzi kwa nguvu. Aliona si vyema kukosa kuosha ukarimu wake. Akaamua kuandaa mitungi mitatu ya pombe safi. Akachukua na fuvu lake kama kawaida yake na kuelekea nalo uwanjani. Akiwa amevalia kitenge chake cheupe chenye mistari mekundu, ishara ya heshima na ukarimu. Hakujua hiyo ndio ilingekuwa siku yake ya mwisho. Heshima ya kijiji ingerudi kwa mara nyingine. Alipofika mbele ya umati, akapiga magoti na kusema kwa sauti, "Karibuni wageni wetu. Karibuni mpate kinywaji kwa nguvu. Karibuni sana." Alichonda kwa kutumia fufu lake na kumimina kwa mmoja mmoja, mmoja wa manyaunyau. Hapa mambo yalianza kubadilika. Lakini mara tu pombe ilivyomwagwa kwenye mkono wa mganga manyaunyau, wakasimama kama vile walikuwa wameguswa na umeme, yaani shoti. Walishtuka. Mzee manyaunyau alikodoa macho, akakemea kwa sauti kali, "Simameni! Chungu hiki kina harufu ya mauti, harufu ya udongo wa kaburi. Huyu mama anatumia fuvu la mtu kwa ajili ya kuchotea pombe. Anacheza na maisha yenu." Umati mzima ukatetemeka. Mama Mbwiga alishtuka na kuachia fuvu hilo, likadondoka mpaka chini, kisha likavunjika. Ilianza kuvunjika vipande viwili, lakini kilichotokea baada ya hapo kilizidi kuwashangaza watu wote. Kutoka kwenye mabaki ya fuvu lilokuwa limepasuka, kilitokea damu nyekundu mpya kabisa, ikiwa imeambatana na sauti ya mtu aliyekuwa amefariki, ikiwa inalia kwa uchungu, "Nirudisheni, nirudisheni kaburini, nirudisheni jamani, siko mahali salama." Watu walikimbia, wakina mama walidondosha watoto chini, wanaume walikimbia huko kwa wameshika suruale zao. Hakuna mtu aliyekuwa na muda wa kusubiri. Wote kwa pamoja walikuwa na uoga wa kutisha. Mama Mbwiga alibaki akiwa ameduaa, miguu yake ikiwa imeganda ardhini kama vile mzizi wa mti. Mzee manyaunyau alimkazia macho na kusema, "Leo utajifunza. Umekatiza katika shamba ambalo pasi kukatiza. Ulikuwa umepanga kutulagai kupitia pombe yako. Utajifunza kuwa mali ya mfu haijengewi nyumba na damu ya mtu haifai hata kuhusika katika maisha yako." Sasa basi, alizidi kufedheka Mama Mbwiga na hukumu ya manyaunyau ilikuwa ni kali. Baada ya kilio kile cha ajabu kutoka kwenye mabaki ya fuvu, kijiji cha Mioko kiligeuka uwanja wa machafuko. Watu walikimbia ovyo ovyo, wengine wakiwa wanadondoka, wengine wakiwa wanapiga kelele za kutisha kama vile wameona mzimu. Mama Mbwiga akiwa amebaki amepiga magoti, alikuwa akitetemeka kama vile jani lililokuwa limepigwa na upepo mkali. Mdomo wake ulikuwa ukitetemeka sana, machozi akiwa yanamtiririka, mashavuni kwake kulikuwa kumeloa. Akiwa anajaribu kuzungumza, lakini sauti yake iliweza kukataa kabisa kutoa maneno. Manyaunyau walimzunguka, wakamshika, waliushika pamoja na ule mtungi wake wa pombe, wakaweka mikono yao katika mtungi ule na kuanza kutema mate ya tambiko. Walikuwa akinong'ona maneno ya ajabu, hakuna hata mtu wa karibu angeweza kuelewa. Mzee manyaunyau akasema kwa sauti nzito, "Ewe roho uliyetudhulumu, eleza umma, hichi ni nini ulichotupa?" Ghafla moshi mweupe ukatanda kwenye eneo lile, vibanda vyote vilivyokuwa katika sehemu ile. Fuvu na sauti ya huzuni iliweza kusikika tena. "Nilikuwa mchimba kaburi, niliuawa usiku wa kucha, nikazikwa haraka haraka usiku wa mwezi mchanga. Huyu mama alinifukua, akaiba kichwa changu kwa ajili ya biashara yake ya pombe." Umati wa watu uliotangulia kutoroka ulianza kurudi taratibu, wengine wakiwa wamefunika midomo yao tena kwa mshangao, na wengine wakiinamisha vichwa vyao chini kwa huzuni.
Wazee wa kijiji walikusanyika mbele. Mmoja akasema kwa sauti, tumemheshimu Mama Mbwiga kwa miaka yote hiyo, kumbe alikuwa anatujengea laana kubwa ya mizimu. Mama Mbwiga alilia kwa sauti ya huzuni, nisameni, nisameni, sikujua itafikia huku, sikujua itafikia hivi. Nilifanya kwa sababu ya njaa tu, nilikuwa maskini, nilitaka kuinuka kibiashara. Lakini manyaunyau hawakuweza kufurahia kilio kile. Walisimama wima mbele ya umati huu na kutangaza kwa sauti kuu. Hukumu yao ilikuwa ni mbaya sana. Ikiwa imetolewa kwa Mama Mbwiga, basi Mama Mbwiga alipoteza mali zake zote alizokuwa amepata kwa njia ya fuvu. Akaanza kunyang'anywa kila kitu mbele ya macho ya watu, na atafanya toba hadharani ili roho ya marehemu ipate amani. Vijana wa kijiji waliimarishwa kuingia katika nyumba ya Mama Mbwiga, kisha wakatoka na kila kitu: mitungi ya pombe, viti, nguo, hata ng'ombe wawili wa maziwa waliokuwa katika shamba la pili. Vyote vilikusanywa katikati ya uwanja wa kijiji. Mama Mbwiga alisimamishwa mbele ya mali zake akiwa bado na nguo iliyokuwa imechanika chanika kutokana na udongo ule alivyoanza kujigaragaza. Mzee Manyaunyau akasema, utachagua ama kuchoma kila kitu hapa hapa, au kwenda katika uwanja wa mbali na kuishi kama maskini hadi mizimu ikusamehe yenyewe. Mama Mbwiga alipiga magoti tena, akapiga kelele, nisameni, chomeni tu, niko tayari kuanza upya. Vijana walileta kuni, moto mkubwa ukawashwa. Hapo ni katikati ya kijiji. Mali zote za Mama Mbwiga zikaanza kuteketea. Watu walikuwa wanatazama kwa huzuni, wengine wakibubujikwa na machozi na kuona jinsi mwanamke aliyewahi kuwa tajiri akigeuka kuwa ombaomba ndani ya dakika chache. Manyaunyau walimaliza tambiko lao, wakachora mstari wa dawa mbele ya Mama Mbwiga na kusema, toboka kwa mwaka mmoja bila kugusa pombe, bila kuuza wanyama wala kunywa. Ukifanya hivyo, pengine mizimu itaweza kukusamehe. Mama Mbwiga alipiga magoti, akashika vumbi kwa mikono yake miwili, akajipaka usoni, huku akilia kwa sauti kama mbwa mbele za watu wote. Watu walikuwa wakishangaa. Toba hii ilikuwa ni toba ya uchungu ya Mama Mbwiga na siri mpya ya Manyaunyau. Baada ya moto mkali, moto mkubwa kuweza kuchoma mali zake zote, Mama Mbwiga alibaki peke yake uwanjani. Mitungi yake ya pombe ilikuwa na majivu, nguo zake zilikuwa majivu katika eneo ile. Fahari yake yote ilikuwa imeyeyuka ndani ya sekunde chache. Macho ya wale waliowahi kumkaribia walikuwa wakiogopa sana. Alisimama kwa taabu akiwa anatetemeka kama mtu aliyepigwa na mvua ya baridi. Hakukuwa na pa kukimbilia, hakukuwa na mtu wa kumfariji. Marafiki waliokunywa pombe kwake kwa miaka mingi walimtazama kwa mbali kama vile hawamjui. Manyaunyau waliita wazee wa kijiji mbele ya watu wote na kusema, huyu mama anahitaji kufuata masharti yetu tena kikamilifu, la sivyo marehemu hatapumzika na kijiji chote kitaanguka kwa laana mpya. Tambueni jambo hili. Wazee walitikisa vichwa kwa heshima. Mama Mbwiga alielekezwa kwenda kuishi karibu na makaburi ya zamani, sehemu ya kijiji ambayo ilikuwa imeachwa kwa hofu na imani za kichawi. Alitakiwa kujenga kibanda kidogo cha nyasi na kuishi humo kwa muda wa mwaka mmoja, akiwa na tafakari makosa yake na kufanya toba kila siku asubuhi na jioni. Mama Mbwiga aliitika bila kuoji. Muda ulianza kusonga. Siku moja, siku mbili, wiki moja, mwezi mmoja. Mama Mbwiga akawa kivuli cha mwanamke aliyewahi kuwa tajiri wa kijiji, aliyevaa magunia, akiwa anakula mizizi, matunda ya porini, na kila siku asubuhi alienda kwenye makaburi la kila mtu na kuanza kuhudhuria pale, akiwa anapiga magoti, akiwa analalamika kwa sauti yake, samani, samani, naombeni niruhusu tena niishi mara nyingine.
Watu wa kijiji walianza kumwonea huruma, wengine walianza kumpelekea chakula kidogo kidogo kwa siri, lakini sheria ya manyaunyau ilikuwa kali. Mama Mbwiga hakupaswa kusaidiwa kwa chochote isipokuwa kujikimu yeye mwenyewe. Miezi 6 ilipopita, kitu cha ajabu kiliweza kutokea. Watu waliokuwa wanaanza kutembelea katika eneo la makaburi walianza kusikia sauti za ajabu. Wengine walianza kuona mianga midogo midogo kama vile mishumaa ya roho ikiwa inazunguka katika makaburi. Manyaunyau waliporudi kijijini kwa ukaguzi, walitangaza kwa hofu, mizimu ya kaburi hili haijaridhika bado. Kuna siri nyingine imefichuka hapa, kubwa zaidi kuliko lile fuvu la pombe. Kijiji kilitikisika. Wazee wa kijiji waliketi usiku kucha wakiwa na tafakari. Asubuhi ilipofika, mzee Manyaunyau alianza kukemea. Kuna mtu mwingine zaidi ya Mama Mbwiga aliyeshiriki kuvunja kaburi hili. Siri bado imejificha, lazima ifichuliwe. Watu walianza kuangaliana, kila mmoja kwa mashaka. Miongoni mwao alikuwepo kijana mmoja aliyekuwa anafanya kazi kwa Mama Mbwiga, mchanga wa miaka 20 tu. Huyo kijana alikuwa akisaidia kutengeneza pombe na kusafisha kibanda chake. Siku hiyo Manyaunyau waliamua kufanya tambiko kubwa, tambiko la kufichua siri iliyokuwa kabla ya kijiji kizima hakijaanza kuangamia kwa wakati huu. Mama Mbwiga alipoitwa mbele ya watu wote na kuulizwa kama anajua mtu mwingine anayehusika, alitikisa kichwa kwa hofu na kusema kwa sauti ya maumivu, "Ndio, kuna mtu mwingine, lakini sijui kama ataweza kustahimili fedheha hii." Watu walipiga kelele, wengine kwa hasira, wengine kwa mshangao. Mzee Manyaunyau akasema, "Leo kabla jua halijazama, wote walioshiriki kufungua kaburi hili watafichuliwa, iwe kwa midomo yao au kwa hukumu ya mizimu." Siku ilianza kwa maumivu mepesi iliyokuwa inaonyesha kama vile machozi ya majonzi kutoka mbinguni. Watu wa mioko walikusanyika tena katika uwanja, macho yao yakiwa yanamwangalia Mama Mbwiga aliyekuwa ameinamisha kichwa chake kwa aibu, huzuni mbele ya Manyaunyau. Walikuwa wamevalia mavazi ya matambiko, vitenge vyeusi vilivyokuwa na rangi mbaya sana. Mzee Manyaunyau alisimama katikati ya uwanja akiwa ameshikilia fimbo yake, fimbo iliyokuwa na vishungi vya nywele za wanyama. Mzee Manyaunyau akasema, "Roho za mababu bado zinahitaji kupewa heshima." Lakini kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Juma aliwahi kuwa mfanyakazi wa Mama Mbwiga. Aliwekewa maji na mzee Manyaunyau, lakini alipogusa maji yale alianza basi kupiga makelele. Maji yaligeuka rangi na kuwa rangi ya damu. Watu walipiga makelele kwa mshangao. Ni Juma. Juma ndiye mtu ambaye alikuwa anahusika na jambo lile. Juma alijaribu kukimbia, lakini vijana wa kijiji wakamkamata. Mzee Manyaunyau akamkazia macho na kusema, "Ewe Juma, kwa nini umevunja kaburi la marehemu? Kwa nini ulimsaidia kuleta laana kijijini?" Juma alilia sana na kusema kwa sauti ya kuvunjika, "Mama Mbwiga aliniahidi pesa nyingi. Alisema kama nitaleta fuvu, basi nitakuwa tajiri mkubwa sana." Ghafla Juma alianza kupiga makelele kwa sauti ya kutisha, kisha akadondoka chini akiwa anatetemeka kwa kifafa. Akainama kama vile anahangaika kupumua. Watu walirudi nyuma kwa hofu. Manyaunyau waliimba kwa sauti ya tambiko, lakini ilikuwa ni too late. Walikuwa wamechelewa. Katika mbele ya macho ya mizimu, Juma alifariki mbele ya macho yao. Mzee Manyaunyau alitangaza kwa sauti ya huzuni, "Roho ya marehemu imeanza kuchukua kisasi. Juma amehukumiwa na mzimu wenyewe. Sasa Mama Mbwiga amebaki na toba yake pekee. Anapaswa kutubu." Watu walimzika Juma pale pale karibu na kaburi la mtu aliyekuwa amefukuliwa kama adhabu ya kushiriki katika uhalifu na kuvunja heshima ya wafu. Mama Mbwiga akiwa anatetemeka na kulia kama mtoto mdogo, alianguka kifudifudi mbele ya makaburi na akiomba msamaha kila siku. Masaa mengi katika giza alikuwa akisikika akiwa anaomba msamaha. Kijiji cha Mwiuko kikawa kimya tena, lakini kivuli cha tukio hilo kilikuwa kinaendelea kutanda kwa muda mrefu.
Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.